kesi ambazo zinaamuliwa Mheshimiwa Hakimu Mfawidhi, maamuzi yale tuone serikalini ni maeneo gani yana changamoto zaidi ili tuweze kuyafanyia kazi. Lazima tujiulize kwa nini kesi za aina fulani zinakuwa nyingi na maamuzi yanapofanyika changamoto kubwa ni nini kwa maeneo yale, kwa sababu ni hekima na busara kuwa more efficient katika kuzuia kuliko kutatua. Unaenda katika chanzo, root cause ni nini? Ukiweza kutatua changamoto kule, basi inakusaidia sana katika kuzuia. Basi mwisho nimalize ni waombe wa mahakimu, na waombea sana Mwenyezi Mungu awabariki sana, umtangulize Mwenyezi Mungu mbele. Kazi yenu ni ngumu na yenye vishawishi vingi, lakini swala la msingi ni mahakama iweze kufahamika na wananchi, ile visibility. Yawezekana wananchi wana mtazamo fulani kwa kutopata taarifa sahihi tu, na hili mnalofanya na kwenda kutembelea wananchi linaiweka mahakama karibu na wananchi, na wananchi wanaona kwamba mahakama ni ya kwao na mahakama ni mkombozi. Ukiona jukumu lako, mteja wako anamwamini sana mtu mwingine, ina maana jipange vizuri kidogo. Kwa wale wanaosambaza huduma za mawasiliano mitandao, ni la yetu kuwepo kwa huduma hizo maeneo ya vijijini, ili wananchi wenye uelewa na mfumo waweze kusajili mashauri yao kwa njia ya mtandao. Ni matamanio na matarajio ya mahakama kuachana kabisa na matumizi ya karatasi katika kazi zake za utoaji yake, katika kazi zote za mahakama. Ni wasii wadau wa mahakama na wananchi wote kuunga mkono maboresho hayo. Tutakapokuwa na mahakama yetu, division za mahakama kuu itatufanyia wepesi katika kumaliza kesi kwa wakati, na kwa wale watuhumiwa ambao wameshafungiwa komito, basi kesi zao zitasikilizwa kwa haraka. Kuchukiana kwenu na watu kusiwe ni sababu ya kuwanyima haki zao mahakamani au kuwanyima ushahidi uliokuwa sahihi. Yaidilu huwa akrabu litakuwa, fanyeni uadilifu kwani huo ndio ucha Mungu.